Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu, eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu, eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu, eneo bunge la Kiharu. Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Kandundu, eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a. Hii ni kufuatia kifo cha mwanamke mmoja ambaye Samuel Ndong'o ambaye ni ndugu ya mwenda zake amekemea tukio hilo huku akitaka mamlaka patikana kwake akiwa na alama za kisu kwa shingo. Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo hilo Charles Muna amesema kwamba jambo ambalo huenda lilipelekea kifo chake. Amesema kwamba alipata taarifa. Kulikuwa na kemea tukio hilo huku akitaka mamlaka husika kufikia kina cha kemea tukio. Kweli tuliweza kuingia kosa. Kweli tuliweza kuingia ndani ya hiyo duka na tukapata kuna mama ameuliwa hapo. Na katika kaunti ya Nyeri wanasiasa wameonywa. Na katika kaunti ya Nyeri wanasiasa wameonywa vikali dhidi ya kufufua kundi haramu la Mungiki katika kaunti ya Nyeri. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akidokeza kuwa wanasiasa kutoka eneo hilo wanafaa kutilia maanani juhudi za kuwatumikia wananchi. Na kusitisha siasa za mapema. Kuna viongozi wachache. Akizungumza katika makala ya 97